Wewe ule anakimbia ni? Sijui bwana. Mimi sijui. Wewe ameenda. Amka amka amka. Pande kuna shida. Amka twende station bwana. Kufanya nini hapo pande? Makosa ni nini? Makosa ni nini hapo pande? Meshik ni amekimbia. Uyo ni best day tulikuwa tunapiga ma story. Mimi hakuna makosa niko nayo. Hakuna hakuna pande. Twende bwana. Siendi. Tutaenda. Tutaenda pande. Atuendi. Nasema ni? Basi endi pande. Sina makosa. Sina makosa. Niite ni yule anakimbia. Mimi sijui amekimbia juu ya nini? Mimi sijui. Ananiona alafu anakimbia. Mimi sijui ame. Tulikuwa na yeye. Tulikuwa na yeye hapana kupiga story afande. Mimi sijui mambo yake. Unajua kwao. Sijui. Sijui. Twende. Sijui afande. Twende. Sijui afande. Twende. Yenda. Sina makosa. Sina makosa. Yenda. Sina makosa. Sina makosa. Sijui afande. Twende.